Ladies first. Nianze. Men in front. Ulu, yes. Indo gani naka some slim thick. Kabisa, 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 kabisa. What the hell is this? Neon chocolate vodka. Nika chocolate brown beauty. Mabo ya neon na chocolate. Kanion. Alafu chocolate kwa vodka. Sasa hizi vitu tulisema hata kwa hizo episode zingine. Flavorings ya pombe. Hii branding inakaa loko. Kwanza venye hiyo neon inakaa. Na pia imecharara. Cheki venye imeparara hapa hivi mazee. Bebe hii kuna wase wengi sana walikuwa wameitaja kwa TikTok hii. Watu wa TikTok hizi ndio vitu mnakunywa. 37.1%. Wow. Manzi inakaa scam. Mi kasta sikia chocolate kwanza by the way ni wana sasa. Scam. Hizi ndio vitu tunasema hapana. Coffee iko na coffee na wanasema iko na coke. Iko na coke. Coca-Cola. Interpretation yako wewe coke ni coke. kakirudi nyuma, kakirudi reverse. Yeah. Unakasukuma mbele na reverse. Twende reverse. Yeah, but disclaimer. Pombe ukikunywa kula. Yes. Kula. Hii kitu inanuka kukupea hangi ingine mbaya sana. By the bad news. Mi nachukia vitu zote zenye zinakuwa flavored. Aya, twende. Neon, tutawaka tumbo. Inashuka kama maji. Either tumekunywa pombe sana ama sijui. Mi sisiki. I like it. Hii inaonjaka lota. After taste, iko bad. Iko. Ate ino ukali. I need cheese. Kwa kuteremka by then is smooth. Actually, nilikuwa nimeona imechakaa. Chupa imechakaa lakini by the way, content iko tight. Content iko tight. Ai, lakini inakaita kurambo huko mbele. By the way, hii ukikunywa sana inakaa unaweza throw up. So, mwaora mbaya sana. This? Aki ni kama ni thriso na ni mzinga ya 750. It's very... It's really sweet. Poor kwa comrades. University student. Ai, nimesema, KU students, this would be the best for you. Sio ati juni chip na ni tamu. Mina wangalia mfuko, so... Nothing special about neon. Ata tulikuwa tunangoja tu wake, nothing. Lakini naweza ipiga, alafu niende kwa hao, alafu niambia mbebi, unajua nini? Nimetoka kula chocolate hapa hivi, mimi hata nimeshika. Nikipata niza buy, but since itafuta actively. For me, nimeisikia nika nimekunywa maji kwa na chocolate, so... Out of 10? Kula 10. 10. Kwangu ndaipea kasaba. My, ni my. Four. This is water. This is water for me.